Karim Malim. It is very important that watuambie pool itachukua muda gani for for parents without a deadline is not good because it can go on forever. Yes. Unajua sasa if you have a deadline, if somebody does not meet utaweza muuliza kwa nini ulisema this time and but if there is no deadline atakuwa tu akifanya. Aniambia upande wa tiring itachukua muda gani, lakini for students ambao wana swim nimwambia pale the age wakitoka huko wakienda hivi age ya pale waweke ile dark so that mtoto akiwa ana swim ama mtu akiswim akifika pale kwa age anaona. I discussed with the man. Okay. Ni mtu mzuri. Kuwe na unaona ile tire ile dark blue. Hiyo dark blue sinaona wameipanga karibu kama tatu. Yatakana hiyo bend. Sinaona imeko straight hivi hiyo bend. Iende hivyo dark blue yote hivi. So that wakiswim wakifika huko anajua amefika mwisho. Anaweza kufika it is a continuation of the tires. Wajua maji huwa tena inakani kama ina reflect. Because it is a very big pool. Kutoka huku mpaka huku asipojua vizuri anaweza kufikiria bado anasonga. But there are marks ndani. There are marks ndani. I can show you from here. Tunauliza wajua wazazi ya wako hapa wengi. Yes. Tuko tuna walimu. Pool itachukua muda gani? Kama wiki tatu. Itakuwa iko complete? Pool yenyewe itakuwa complete. Pamoja na kule terraces? Pamoja na terraces ni kama ipatie mwezi moja. End of February vile tulikuwa tumepanga hiyo. End of February. Plus the offices. Hiyo haina shida hiyo. Plus that. Hiyo hata ni milango tu imepakisha. Rangi. We want to organize a full competition. So ni mwezi wa tatu. After midterm. If you organize, alafu hiyo haina shida. Mwezi wa tatu. Sababu unajua by God's grace it is almost the second largest in the country. Yes. Na wakati ambapo tutaalika the international schools for the swimming competition, it should be completely. Na zile ambazo nilisema sehemu zile za kukalia, the system that we are going to use. So if this one itachukua the end of February, imekamilika. Mwalimu unaweza kupanga mambo yako ya swimming March. Hapo mwanzo wakianza kutumia itakuwa vizuri iwe ifunguliwe na a small competition. Yes. Unaweza kupanga mambo yako ya swimi March. Nadhani hiyo itatusaidia. Hiyo hata Maguni imeongeza. Hiyo wajaribu kupush kidogo. Kwa sababu ile sehemu ya kupima si isha kuwa sana. Wakisha maliza kutoka hapo mpaka hapa. Hiyo ingine ni kidogo ni haraka. Chini ya inanga stress. So you did it here too. Before 10th March, you want to swim. That one no problem. Pool is not complete. No, itakuwa complete. Okay. The pool itakuwa complete. The remaining one itakuwa. Tumeelewana na huyu fundi jana. Kwamba hapa chini. Yeah. Hapa chini ile hiyo black tile iende hapo hivyo. Ili watoto wakati wana swim, bii watoto watu wazima. That will indicate them the age. Sababu wajua when you are in water,
maji ina reflect kitu inakaa ni kama it is flat yet. No, no, the reason as to why to make a black one at that level, are the same thing will happen hapa chini. Yes. 1 meter. Those who knows how to compete in this competition, how it's supposed to be done, is supposed, ukifika hapo that 1 meter, kuna turn. Kwa unajua tayari. Ndio unajua umeshafika mwisho. Juu hiyo line iko center. Ndio unafuata. Haiko edge. Iko center. So ukiona inaisha, you turn. So, that is professionally. Professionally. Na wewe haujaswim? Supposed to be like that. Mimi naswim kale kadogo. Engineers wanasoma lakini hawajaswim. Hapa kuingia siwezi. Hii ni kubwa. We go to the court. Yes. Then tuende kwa football pitch. What we agreed, tulisema hii kuchimbe baadaye. Hey, hii baby pool, baby swimming pool, inachimbwa baadaye. This one must be complete. Hey. In fact, eh? Wewe uko na trainer. Hapo hapo. Mwenye ako na experience. Akuje. Asiseme baadaye. Akuje hapa saa hii. Ninaamini amkule hao wanyama. Bado. Hawajaanza kukula. Tafadhali wasije wakakula wanyama wao. Hii vitu hii inatembea sana. Inaenda mpaka huko. Na kuku nyingine moja ya red sijui ni gani hiyo. Hiyo kuku inakujanga tu kila mahali mpaka kwa nyumba. Hey. Hii tulielewa na by Wednesday. Hii itakuwa sawa. Naona sana hata siku ilikuwa. Eh, nimeona. The main issue kubwa ilikuwa kujaza huko nyuma. Kujaza, kujaza, hiyo itaisha leo. Uliona uliona the color I sent you? Yeah, it's in blue. Yeah, it is blue. The marks. You not sent me, but you showed me. I sent it. To me? When? Today? David, huwa nakuwa busy, lakini memory yangu wa simba haya sana. Ndiyo hii. I sent it today. Yeah, maybe today. Kwa sababu sijaiona. Yatakana wasapi. Unaona hii? Iko nimeiona. We use this blue and light blue. Sea blue. Hii ni reflection tu. Reflection ya hii kitu hii. Ndio ime reflect up. But you can use light blue kwa sehemu kama hizi za kumark. But the main color should be sea blue or dark blue. Or royal blue. Royal blue. Sawa. Umeiona? Umeiona. Eh. Hiyo ndio yatakana iwe major color. Sawa. Unajua institution voice inakuwa na color zao. Na color carries the spirit. Okay. Ukichukua tu tofauti inakuwa tofauti. Na hawa wamenyamaza. Hawa hii. Wako. Kuna kitu niliwaambia badilisha pale. Na chuma nyingine nimeleta mzito iko yenye walikuwa wameweka. Kwa wamebadilisha hiyo kwa maana ya maizi. Oh, kwa sababu hiyo ilikuwa ina bend. Ule ilikuwa ina bend, so imebidi tubadilishe. Eh, sikuitaka mimi. Kisha ya mwisho wamalize. Hii inawekwa rangi ndio kitu cha mwisho. Hiyo ndio kitu cha mwisho. Umepata tiles? Ziko. Zinatengenezwa hata batch ya kwanza nitachukua kesho. Okay. Najua hiyo iko na harden, ha? Already wamesha tengeneza batch ya kwanza. Receive kesho waanze kazi. Hapa nadhani kuna matope mwalimu. Hapo kuna matope. Na mimi niko na nguo mbaya. Yeah. Kwa hivyo turudi hivi tuende football. David hapa. Wednesday. Next week. Takuwa sawa. Sababu hii mesh, engineer Nganga aliniambia, amepewa mpaka Friday. Okay. Aletewa hii. Sawa. Nisha order ingine na inatengenezwa. Okay. Ya kumalizia hapa chini. So the basketball pitch hii inaisha by Wednesday. Yeah, hiyo iko sawa. Tuko plan kabisa. Pamoja na huku. Yeah. Na miti ya huko nyuma.
kutakuwa green, ndio itakuwa imeshika sawa.